guys and welcome back to my channel. Kama kawaida niko mbele yenu hapa, naitwa Magdalena, na kama ndo mara yako ya kwanza kuangalia video yangu, na ukaribisha sana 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 katika familia. Mada yetu ya leo itakuwa inahusiana na maisha ya Ulaya, na ujue Ulaya vizuri, kwa sababu kama wewe uko Tanzania, uko wapi, unakuwa tu unasikia kwamba Ulaya watu wanalipwa, na wewe unasema oh ndio kweli watu wanalipwa, lakini ujui wanalipwa vipi. Mimi hapa leo nitakuletea habari zote, na kiasi gani watu wanalipwa huku wakiwa wafanyi kazi, kiasi gani mtoto analipwa huku, kiasi gani na mama ambaye ametoka kujifungua analipwa huku. Kwa hiyo kana mimi mpaka mwisho ili ujue habari zote hizo. Na kwa wewe ambaye mgeni, nakukaribisha sana, na kama bado hujasubscribe, bonyeza hapo katika subscribe ni hayo maandishi mekundu, na kikija kikengele kibonyeze, ili kama nikiwa natuma video zangu uwe unazipata. Sasa ngoja tuendelee katika mada yetu. Hapa nitaanza kuongelea katika upande wa mama na mtoto. Kama ukishajifungua mtoto hapa Ujerumani, mama analipwa pesa na mtoto naye analipwa pesa. Muda gani mtoto analipwa pesa? Mtoto analipwa pesa mpaka awe na miaka 25. Kama mtoto akifikisha miaka 16 ameenda chuo, anaendelea kupewa hizo pesa mpaka amalize chuo, mpaka amalize vitu vyote. Kwa miaka 25 mtoto analipwa. Hiyo ni ukweli, kuanzia mwaka wako wa kwanza mpaka miaka 25 huku mtoto analipwa. Ni ukweli kabisa, na mimi mwanangu analipwa mpaka atakapofikisha miaka 25. Sasa hivi ana miaka 2. Ni ukweli, mtu akikwambia kwamba Ulaya watoto wanalipwa, ni ukweli kabisa. Na hapa ngoja niongelee kidogo upande wa mama. Mama ukijifungua mtoto, una haki ya kulipwa. Na unalipwa kwa kawaida, unaweza ukachukua ile ya mwaka mmoja ambayo ni euro 300 kwa kila mwezi, au unaweza ukachukua ya 150 ambayo hiyo itakuwa ni kwa muda wa miaka 2. Aya, sasa hivi tunarudi katika upande wa mtoto. Ni kiasi gani mtoto anapewa? Ukiwa na mtoto mmoja mpaka wawili kwa kila mwezi, unapewa euro 204. Yaani hiyo ni pesa ya mtoto, si pesa yako ile ambayo unapewa kama vile mama. Ni pesa ya mtoto mpaka mtoto afikishe miaka 25. Na kuanzia mtoto wa tatu utakuwa unapewa kiasi cha euro 210. Kwa mtoto mmoja, wa pili, wa tatu, ukiwa na mtoto wa tatu unaanza kupewa kwa kila mtoto dola 210. Kwa sababu mwanzo mtoto wa kwanza na wa pili ulikuwa unapewa dola 204. Kwa dola 6 zitapanda kwa kila mtoto. Na kwa yule mtu ambaye ana watoto wa 4, wa 5, 6, huyo anapewa pesa nyingi zaidi. Huyo atapewa ni euro 235 kwa kila mtoto mpaka watoto wake wanafikisha miaka 25. Kwa hiyo kama wewe ni mama ambaye umejifungua mtoto Ujerumani, au kama wewe ni msichana ambaye uko na mwanaume Mjerumani, unategemea kuja Ujerumani na ujui taratibu zao, na hope kwamba hii video itakuwa imekufundisha kwamba utakapofika hapa, kama ukiwa na mimba, ukijifungua, una haki zote za kupewa pesa wewe. Kwa wewe unaweza kupewa kwa muda wa miaka 2 kwa kila mwisho wa mwezi 150 euro, na kama ukichukua pesa nyingi kwa pamoja, kwamba kila mwisho wa mwezi 300 unapewa kwa muda wa mwaka mmoja. Sasa hivi turudi katika ule upande wa watu ambao wamefanya kazi alafu bosi amewafukuza kwamba hawana kazi. Kwa hapa Ujerumani, kama wewe umepoteza kazi yako, unatakiwa kwenda katika ofisi moja ambayo inaitwa Agentur für Arbeit. Ni ofisi ambayo ya watu ambao wamepoteza kazi zao. Katika hiyo ofisi, kwa sababu umeshalipia tax zote before, una haki ya kupewa 60% za mshahara wako. Bila kufanya kazi unakaa nyumbani, pesa inakujia kwa sababu ulifanya kazi mwanzo, na sasa hivi bosi amekufukuza. Kwa hiyo hiyo ni haki yako, hakikisha unaifuatilia. Bosi amekufukuza kazi, kama hujapata kazi nyingine, kila mwisho wa mwezi unapata 60%. Hiyo inaenda mpaka labda mwaka mmoja, kama mwaka mmoja nyumbani. Unaweza kufanya hivyo, lakini mimi nitakushauri utafute kazi. Lakini kama unasema kwamba sasa hivi nimefanya kazi sana na pumzika, unaweza kupumzika hata mwaka mmoja, unapata pesa kila mwisho wa mwezi. Why not? Ngoja tuingie katika upande mwingine. Upande huu naongelea sasa hivi ni ule upande kwa watu ambao hawana kazi kabisa. Kama wewe hauna kazi kabisa na uko Ujerumani, una haki za kupewa pesa. Ndiyo,
Je, ikoje hii? Hii iko katika ofisi moja inaitwa Job Center. Hii ofisi inasaidia watu kutafuta kazi ambao hawana kazi. Sasa wewe ukijiunga pale na haujapata kazi, wanakulipa pesa kila mwisho wa mwezi. Na wanakupa pesa ya nyumba, wanakupa pesa ya chakula, wanakulipia umeme wako, wanakulipia heating, kwa sababu unajua kulala ni baridi, kwa wanakulipia heating na wanakulipia kila kitu ambacho utasaka. Inamaanisha kwamba hautopata pesa nyingi mpaka uanze sijui kunywa mapombe labda kutumia vibaya. Unapata pesa ile ambayo mtu anatakiwa apate. Kwa hiyo ni ukweli Ujerumani kwamba mtu kama akiwa afanye kazi anapewa pesa na anaweza kuishi. Sasa swali lako litakuja kwamba kwa nini kuna ombaomba? Na mimi ndio swali langu sometime waga najiulizaga. Kwa nini kuna ombaomba Ulaya? Hawa ombaomba wote ni kwa sababu hawafati sheria na masharti ya hapa. Sheria ni kila kitu. Kama ufati sheria utakosa. Kwa hiyo ukifika Ulaya, hakikisha umekuja kwa njia sahihi, hakikisha unafata sheria zao. Unaweza kufanya vitu vyote. Leo tunaishia hapa. Asante sana kwa kuangalia na usisahau kubonyeza hapo subscribe ili upate video nyingine. Video inayokuja itakuwa ni video fire kama kawaida. Hapa ni kuongea, kutafuta njia za kufanya. Ukisema hiki, tunatafuta njia. Maisha magumu, tafuta njia gani ya kujikwamua. Usiwe omba omba. Hapa utapata zile trick zote na njia zote za kuzifanya. Kwa hiyo, hakikisha unabonyeza subscribe. Asante. Bye.